Basi karibuni sana wale wote ambao tumeingia katika nyumba ya Mungu. God bless you very much. Also wale ambao tunatazama katika mitandao, Mungu awabariki sana. Na wakaribisheni yote katika chakula cha rohoni. Na mimi naitwa Bishop James Maina. Niko hapa kwa kanisa la Neno Evangelism Center. Na kwa sababu ya wale ambao wanaulizia tutapatikana huko namna gani? Tuko City Center ya Mombasa. Ukifika Sabasaba teremka ukielekea Nyali Bridge. Hata usifike huko chini, ukiwa hapo Buxton utakuta kuna Shell petrol station. Mimi niko hapo nyuma yake. Mimi na Shell ni majirani. Ama ukipenda kuna shule iko hapo ya msingi, primary school, inaitwa Ronald Gara Primary. So you are much welcome. So today I'll be talking about altars. Nikiweza kuongea kuhusu altars because tuna deal na ministry of deliverance. Na katika huduma ya deliverance kuna watu wamechanganyikiwa sana kwa sababu ya kukosa maarifa. Na mimi najua watu wengi ambao wanakuja kwangu ama kwetu si mara yao ya kwanza kuombewa, na si ati hawaombi, na si kanisa moja wameenda ama mbili, wameishi kuzunguka. Na nimesikia wengine wanataka kuja hapa Neno, na hata wakija, there is something people must know. If they don't know, the life will be very hopeless. Kuna watu katika maisha wanapitia mambo magumu kushinda wengine. Kuna watu ambao wanaanzia maisha kukiwa kubaya sana, na lazima tuwasaidie, maana Mungu ametupatia kipawa cha deliverance. Igawa haiko kwa kila kanisa, lakini kuna makanisa Mungu ameweka hicho kipawa. Na tunashukuru Mungu kwa sababu ya huduma ya Neno. Maana miaka ya kitambo si mingi sana, lakini 1990s hii roho ilishuka. Na nashukuru Mungu pale ilishukia ni pale niko saa hii. Mtumishi wa Mungu Bishop Apostle James Mainangana alipewa hiyo neema. Na mimi kwa sababu nilikuwa naishi hata kabla ya hiyo, na nilikuwa nimeokoka na naenda makanisani, ilikuwa mtu akiwa na pepo watu wanashikana mikono, madugu na wadada wanashikana mikono wanakemea hiyo pepo. Hata kuna wengine tulienda tulikuwa tumeshikana watu kama sita kwa kanisa fulani, sitasema ni gani, tukashikana tukaanza kukemea pepo. Pepo ikasema mimi nikitoka hapa naingia kwa huyo ako na white. Alafu na huyo wameshikana na yeye. Sasa hivi na karakala hapo tumeshikana mikono. Tukisema toka. Toka kwa jina la Yesu. Basi tukaendelea na kusema toka. Nikienda kuangalia wale watu wawili pepo ilisema itawaingia, walitoroka, waliogopa. Maana ilisema nikitoka hapa naingia kweli. Na wakakumbuka Sons of Sceva. Walikemea mapepo ikaingia kwao. Lakini ikakuja hiyo anointing. Ukumbuke huyo ni mtu mmoja tunaombea tukiwa wote. Ikaja sasa ni mtu mmoja naongea au naombea wote wako na mapepo. Ikaingia hiyo anointing. Ikapitia kwa mtumishi wa Mungu tunamheshimu Apostle Dr. James Mainanganga. Nasemanga hivi kila saa. Kama kuna gift Mungu alinipatia kubwa sana, hata si ile gari yangu ama mashaba zangu ama zile pesa nimejaza kwa benki ama maguo niko nazo, gift ile kubwa sana ni kutumikia, ni Mungu kunipatia nafasi nikatumikie mtumishi wa Mungu huyo. Thank you. Nimesoma mambo mengi sana katika ulimwengu wa kiroho, mengi sana. Ile miaka nimekaa kwa hii huduma, nilipoona vile imeshuka, mtumishi wa Mungu akaja Nairobi, nilinyemelea hapo kwa hapo, maana mimi nilikuwa Nairobi siku wa Mombasa. Nikakaa naye nikaona vile iko. Nimesoma mambo mengi. Kuna mambo iko kwa Biblia na mengine haiko hapa, lakini itakusaidia. Maandiko inasema
Kuna vitu Yesu alisema sita waabia, na haitaandikwa hapa, lakini Roho wa Mungu atakuja na atawapatia revelation, ufunuo wa mambo ambao ni magumu kwa wanadamu. Ukikana sisi kuna mambo mengi tutakufundisha. Na sana sana hatufundishi mambo ya watu wengine, tunataka tufundishane mambo yako. Because shida haiko kwa watu wengine, ile shida inakuumiza ni ile iko kwako. Mwiba kama imeduga mtu mwingine, wewe hautasikia uchungu. Lakini ikikuduga ndio utasikia uchungu. So tunashikana na wewe tukusaidie. Wale wamejoin juzi, Mungu awabariki sana. But give us time. Deliverance inataka time. Mimi nabiaga watu katika ministry ya deliverance. Wherever I go, even outside the country, wale ambao wanataka deliverance watamani kitu kinaitwa total deliverance. Not partial. Total deliverance. Ukae kama Abraham, maandiko inasema alibarikiwa kwa kila njia. Yaani kila kianza amebarikiwa. Na kwa sababu niko na mambo mengi sana ambao nimesikia Mungu akinihudumia, nikaweza kuyaleta. Leo nikasema nitaongea mambo ya altars. Ukiwa mtu wa kiroho na hujui mambo ya altar, kuna mahali huwezi ukapenya zaidi. Ndio utasikia watu ambao wamepenya kwa roho sana, they talk about madhabahu. Ile makanisa inaongea mambo ya roho sana, haiwezi kawacha madhabahu nyuma. Ukitaka kupenya zaidi katika ulimwengu wa kiroho, you must know about altars. La sivyo, utabaki ukishidwa, kwani Mungu hanipendi? Kwani Mungu hanisikii? Lakini maandiko inasema watu wa Mungu wamepotea kwa sababu ya lack of knowledge. So nitaanza mambo ya kufundisha kuhusu altars. Na nitaanza na mambo ya madhabahu baya. Madhabahu yale mabaya. Ndio nikiongea mambo ya madhabahu mazuri, utakuwa umejua maana ya madhabahu mazuri. Wakati hakuna giza, ama tuseme wakati kumejaa giza, ndio mtu anajua haja ya mwangaza. Lakini kama hakuna giza, hakuna haja ya mwangaza. Kama sasa hivi watu hawakishi tochi, mataa zote zimezimwa huko nje, hata kajua amezima huko kwa barabara, nimepitia huko nikakuta hakuna mataa, kwa sababu hakuna haja ya hiyo. Wale ambao ni wagonjwa ndio wako na haja ya dawa. So kama si magonjwa, hawana haja ya daktari na madawa na whatever. The same thing. Kama sisi saa hizi tumeanza kuwa hot cake kwa watu ambao wako chini, wamerogwa, wamelaniwa, wamechanganyikiwa, wamefungwa, wamejifunga, au ndio watu ambao saa hizi sisi ni maana sana kwao. Leo ikiwa Thursday, maana siku hii ndio tunafanya deliverance. Jana nilikuwa na ibada lakini sifanyi deliverance. Jana nafanya kitu kinaitwa kufundisha watu njia ya maombi, maombezi. After ukishafanywa deliverance, kuna kitu kingine tutaweka huko ndani. Tukitoa pepo alafu umwache mtu kama ako empty, ndio pepo limeenda, lakini hapo ndani hakuna kitu kingine tumeweka. Hapo ndipo Yesu alisema ni hatari sana. Akasema pepo likitoka mtu linaenda kwa jangwa, alafu linarudi likinyemelea, linasema nitarudi hapo kwa nyumba yangu. Kuna watu wamefanyika nyumba ya shetani, anakaa kwao, anawasubua na anasubua hiyo anga. Mapepo zinapenda kukaa ndani ya wanadamu. Zinaweza zikaenda kwa miti, zinaweza zikaenda kwa gari, zinaweza zikaenda mahali, lakini mwishowe zitarudi kwa mwanadamu. Shetani hafanyagi kazi bila kupitia kwa mwanadamu. Ni kama vile vile Mungu anapenda kutumia mwanadamu kufanya kazi zake za kiroho ziigiane na hii dunia. Hakuna siku mtu atasikia ati from nowhere amebarikiwa bila kuhusika mtu wa Mungu. Lazima kuwe kuna mtu ambaye ako na connection ya baraka, akuje akuigizie hiyo baraka. Jana ama juzi niliambia watu kuna vitu tatu huwezi kujifanyia, huwezi kujizaa. Ukiona mtu anaishi kwa hii dunia, kuna mama yake na baba yake, either anawajua ama hawajui, maana kuna wengine walizaliwa wakatupwa kwa barabara. Hata najua hapa kuna watu walizaliwa na wakawachwa na wazazi. Hata kuna uwezekano mmoja alizaliwa na akatupwa kwa choo.
Mwingine akija kujisaidia akasikia mtoto analia. Kwa huduma ya deliverance tumekutana na story nyingi sana. That's why I love this ministry. Na napenda pia kusikiliza watu. Jana ilikuwa ni Wednesday. Sagine najipatia kama 2 hours kusikiliza watu tu na zile vitu wanapitia. Niliambia washirika wote wa nyumba hii waandike vitu zile wanataka Mungu awafanyie 12 things. Nilisema 12 maana kama sigesema namba watu wakiandika foodscape kama 10. Lakini nikasema waandike 12 things zile muhimu sana. Na nimezisoma karibu nusu. Na nimejua vitu zile ambazo zina watu wanataka zimefanana. Maana mashida ya watu ni ya watu tu na mashida ya ngombe ni ngombe. Mashida ya ngombe haikujagi kwa mashida ya watu. Na kama itakuja si yote. Ngombe haipatagi malaria. Hata COVID-19 huko haifikangi. Ni mashida ya wanadamu ni ya wanadamu. Ya miti ni ya miti. Ya sungura ni ya sungura. Lakini sisi ni wanadamu. Na ya wanadamu ni mingi kushida hizo zingine zote. Biko shetani akisikia tu kujinyosha na jinyosha akiwa ndani ya mwanadamu. Akitaka kufanya kazi, anafanya kazi akiwa ndani ya mwanadamu. Akitaka kuharibu nchi. That's why iliharibiwa nchi moja ilikuwa kitambo nzuri sana ilikuwa inaitwa Sodom na Gomora. Sahi hakunaga kitu kama hiyo. Iliharibiwa yote na moto ilishuka kutoka biguni ikaja ikachoma hata miembe ilichomekea hapo. Maafokado zilichomekea huko. Barabara za huko zilichomeka zote. Hata Mungu alinibariki nikaenda huko 2013. Nilienda Israeli. Nikakanyanga hapo ambapo panaita. Palikuwa panaitwa Sodom na Gomora. Nikaambiwa dio hii inaanza hapa, dio ile yote. Lakini leo hii inaitwa kitu kinaitwa Dead Sea. Bahari iliyokufa. Dead Sea. Ambapo hauwezi kupata samaki huko ndani. Hakuna kitu kina uhai huko ndani. Juu iko na chumvi nyingi. Ni kama Indian Ocean mara 10. Eh? Indian Ocean sijui kama ushaoja hiyo maji. Kule ni kama mara 10. Nothing can survive there. Is the only sea with nothing that survives inside. Basi ilikuwa inaitwa Sodom na Gomora. Mwanadamu huyu huyu tu akaleta mambo zake, Mungu akakasirika. Akakuja na hasira akamaliza yote. Hata kuku zilikuwa huko zilichomekea hapo na hazikuwa zimefanya dhambi. Ikaharibiwa yote. Na alikuwa ameanza kisirani kingine mwanadamu wakati wa Noa. Alifanya Mungu akakasirika akamaliza hii dunia yote na kila kitu kilikuwa huko. Zote zikaharibiwa. Isipokuwa tu ni Noa na familia yake na wale wanyama aliambiwa aigize pale ndani. So naongea mambo ya wanadamu maana wewe ndio unafuatwa sana. Nimesema pepo inaweza ikaingia kwa mti. Mtu akipitia hapo ikamgonga. Anaona mtu ati mti imeanguka imegonga mtu mmoja. Ati ukuta hapo watu wamejishikilia hivi ukuta inaangukia watu na wanakufa. Ukuta imekaa 20 years. Na ina time wakati watu wako hapo. Wamejiwekea hapo juu ya kivuli wanamalizikia hapo. Ati daraja inafujika. Na imeishi hapo miaka karibu 100. Lakini juu sasa imegiwa na maroho. Sasa inataka kumaliza watu. That's why. Leo nitaongea mambo ya altars. Na nitaongea mambo ya 7 altars. Ambazo they are very common. Na nizili ambazo shetani anatumia. Moja yake inaitwa road junction altars. Road junction. Pale utaona barabara zimeshikana. Mapepo zinapenda sana kuweka madhabahu hapo. Madhabahu ni nini? Madhabahu ni pale ambapo nguvu za kiroho zinashikana na mwanadamu. Ndipo panaitwa, ama kwa kizungu cha kueleweka, where humanity and divinity they meet. Where the divinity and humanity where they meet. Hata wewe ukitaka kuwa mtu wa kiroho, enda mahali ambapo panaitwa madhabahu, utapata roho. Na nikiongea mambo ya madhabahu, kuna madhabahu ya Mungu na ya shetani. Hakuna ya tatu. Madhabahu ni bidi tu. Ya Mungu na ingine ilitokelezea inaitwa ya shetani.
Mana madhabahu ilianza ikiwa ya Mungu biguni. Shetani akaleta uwazi, akafukuzwa huko. Kuli alianguka, alianza madhabahu yake. Na akaanza kufanya zile vitu ambazo zinafanywa kwa madhabahu ya Mungu. Mana aliona watu wanaabudu Mungu, sasa ameleta watu wanamuabudu. We have devil worshippers, kama hujui wako. Na ameenda akiongezea, akiadvance. Vile vitu mpya mpya zinatokelezea. Hata shetani kuna vitu wanaleta vitu mpya mpya. Leo hii tuko na Illuminati, hazikuweko miaka ile. Leo hii kuna kutoa mimba. Miaka ya Biblia uwezi ukaona mimba ikitolewa. Leo hii karibu kila msichana hapa ametoa mimba. Tutaulizana wakati huo ukifika, umetoa ngapi? Umetoa ngapi? Utakuta kama hapa zimetolewa kama 300. Ukiona mama amepata watoto watatu, especially hii generation. Wacha ile generation ya mashosho. Naongea kuhusu hii generation. Mimi nashukuru Mungu nimefanya kazi kwa medical field. Na hospitali zingine nilikuwa nafanya kazi. Nilikuwa naona life. Watu wamepanga line wasichana. Natumi mimba tudogo tudogo. Wanataka zitolewe. Na zilitolewa. Hata ndio nikaanza kuchukia kufanya kazi kwa hospitali. But I thank God not every hospital. Kuna hospitali ambazo ziko na uugu. Kuna hospitali ziko na uugu. Hata wale wanatafuta kazi, usitafute kazi tu. Lazima ujiulize hiyo kazi iko na Mungu kweli. Maana hata shetani anapeaka watu kazi. Devil has got. Shetani kwanza kuna kazi zingine. Hata anaweza kupatia kazi kuna mshahara kubwa sana. Maana maandiko inasema, Farao alisema hawa hawana kazi, tuwapatie kazi. Ndio waache kuabudu huyo Mungu. Sasa hiyo ni Wanaisraeli wakati Musa ameanza kuwafungua. Shetani akawaongezea watu wa Mungu kazi. Hata si ajabu wengine wenu wanafinyika, unafinyika mpaka hata masaa ya kuabudu Mungu bado uko kwa biashara. That's why many Christians are working even on Sunday. Many Christians hawana masaa ya kuabudu. Okay, when I talk about these altars, nitaongea kuhusu madhabahu samba, very important. Lakini ni madhabahu ya shetani. Alafu nikikuelezea mambo ya madhabahu ya Mungu, utajua umuhimu wa kukua na madhabahu ya Mungu. Nilikutana na mtu mmoja akaniambia, nikamuuliza unaenda kanisa wapi? Akasema mimi kanisa roho yangu. Roho yako eh. Okay. Fungu la 10 na sadaka unatoa wapi? Amina patia watu wale wako na njaa. Hey. Pastor wako ni nani? Pastor wangu ni Yesu. Ha? Yesu. Sasa anaishi kuomba. Ameokoka haja sijakasikatai. Anaishi kwa kuomba. Hautamuona kwa kanisa. Kanisa yake ni roho yake. Pastor wake ni Yesu. Nikamwambia kuna kitu kama hiyo. There's nothing like that. Na wale ambao nataka kusafiri vizuri katika hii dunia, don't walk alone spiritually. Ulimwengu wa kiroho usitembee peke yako. Na kama utatembea peke yako, utoke hapa ufike hapa. Huko mbele usiende peke yako. Hata Pauli aliambia watu, tuombanie ama tuombeane, tuweze kuwa pamoja katika ulimwengu wa kiroho. Ni hatari sana kuenda ukiwa peke yako, especially huko ndani kwa ulimwengu wa kiroho. Utachanganyikiwa. Nimeona watu tulikuwa tunaomba na wao, leo hii wamekuwa wasimu. Walienda kuomba na kufunga. Mtu anajiwekea mpaka 50 days prayers and fasting. Za kwanza anapeleka 6 dry. Hii gina anapeleka na kamaji ama na kachai. Haendi kanisa, pastor wake ni Yesu. Kanisa yake ni roho yake. Ndio nasikia mtu anatoka hapo anaanza kuwa wasimu. Na wasimu ya watu kama hayo ni kama watu, wasimu ya watu kama hao ni wasimu iko na Biblia. Wanahubiri injili. Unaona mtu amesimama juu ya mawe, anahubiri na hakuna mtu anahubiria. Ama juu ya miti. Yesu anakuja. Anakuja, ni kuchanganyikiwa. La sivyo, utaenda ufike huko. Uwekwe vipawa zingine ambazo hata hazina connection na Roho Mtakatifu. Utakuwa unaona vitu. Utaona mpaka masista zako, madugu zako. Ukigia kwa kanisa utaona vitu za hiyo kanisa. Na unasema ni Mungu anakuonyesha. Ni Mungu anakuonyesha.
Mimi simu yangu imejaa messages za watu wakisema wameona Mombasa, Nairobi, Kisumu, Nakuru, hata kwa villages. Watu wanatumia maujube. Hata nimeona moja imeandikwa Mungu amesema utarudi Nakuru. Sirudi Nakuru mimi. Mungu amesema utarudi Nakuru. Ameniambia wewe ni mtumishi wa Mungu mzuri sana. Amefurahishwa na kazi yako hapa Mombasa, lakini amesema unarudi Nakuru. Nikainama hivi nikasema hiyo maombi pite hivi ikutane na Bishop Maina mwingine. Na mwingine na mwingine, mambo ni mengi. Na ameokoka huyo mtu. Na naamini kabisa huyo ni Mungu. That's how it is. Na ukitaka kujua umeshikwa, wewe angalia zile vitu unaona. Uonagi vitu mzuri. Unaonjako tu vitu baya. Mama yako ni mchawi, ni Illuminati, sister yako anakuroga. Hakuna kitu kizuri unaonaga. Ukiingia kwa kanisa, unaona tu manyoka, ati huyu ameleta nyoka, kuna nyoka kwa madhabahu. Imeonyeshwa, kuna nyoka kwa madhabahu. Hakuna siku utaona kuna malaika amekuja kuleta baraka. Hakuna siku utaona kanisa kiongezeka. Unaonyeshwa tu vitu za downfall. Na hujui because kuna vitu, kuna mahali ulienda, ulienda peke yako. Kuna maono ya Mungu na kuna maono ya shetani. Na yule shetani tuko naye siku hizi ni shetani anajifananisha. Shetani wa siku hizi anajifananisha. The Bible says he can change as an angel of light. Wale mnaota muote, wale mnaona muone, lakini mkishamaliza kuona mkae chini mjiulize, mupime na neno la Mungu. Maana mtu mmoja mtumishi wa Mungu anaitwa Joseph. Aliota. Aliota kaona nyota mwezi sijui zote hizo zinamuinamia. Akaenda akaelezea ndugu zake na wakasema watamuua. Akachukuliwa akafungwa akawekwa kwa shimo. Ndio maji ikuje imalize. Na Mungu akashikilia maji. Haikukuja siku hiyo. Wakija kuangalia kama mtu kamekufa, wakakuta kanaogea tu. Akavurutwa. Waishmaelites wakakuwa wanapitia hapo. Wakasema tuko na pesa tupatie hii. Tukauze huko Egypt. Wakatoa sijui milioni ngapi hapo. Majamaa wakabaki na pesa, kamutu yao ikaenda. Naongea mambo ya Joseph. Alipofika kule akachukuliwa na mwingine. Akauziwa wale Waishmaelites wakauza kwa mzee mmoja tajiri sana wa serikali ya huko anaitwa Potifa. Potifa akachukua kijana akamwajiri. Genesis 39 unaweza ukasoma hiyo story. Akamwajiri. Lakini maandiko inasema Mungu alikuwa na yeye. Angalia maono ya Joseph, angalia. Aliona na aliota. Lakini hebu angalia, hakuoteshwa vile ataenda ashikwe, awekwe kwa shimo, ashikwe, apelekwe kwa gereza, ashikwe. Mpaka bibi ya Potifar anataka kumwekelea mambo hakuwa ameyaona. You know the story. Hiyo yote hakuonyeshwa. Mungu anaonyeshaga watu wake vitu za kumletea utukufu. Amen. Shetani anaonyeshaga watu wake vile ambavyo kumeharibika. Kuna moto inakuja. Kuna watu wanakuja kuniua. Hakuonyeshi wale watakuokoa. But nimekuja na habari njema nikwambie wachana nao. Wewe songa mbele katika jina la Yesu Kristo. Sema amen. Hata wengine wenu mumeitwa wachawi, waganga, jirani ambao walionyeshwa na Mungu. Si Mungu huyu, ni Mungu mwingine huyo, ni Mungu wa kwao. Mimi nakuona ukiwa mhubiri. Haleluya. Madhabahu haya Samba Road Junction, uandike kwanza nitakuelezea. 2 madhabahu barabarani, madhabahu ya forest misitu. 3 madhabahu ya territories, inaitwa territorial altars, inaleta kitu kinaitwa territorial demon. 4 cemetery, kuna madhabahu inafanya kazi na makaburi. 5 marine altars, madhabahu inafanya kazi na maji. Hapa Mombasa tunasema mambo ya majini. Majini ni nini? Ni demons, lakini zinafanya kazi na maji.
zinakuwaka huko kwa maji. That's why watu waswahili wakaziita majini. Okay, number 6, mobile spirits. Madhabahu mobile spirit, mobile kama hiyo uko nayo ya simu, mobile. Lakini si simu, siongei mambo ya simu, ni jina. Zilikuwekwa hata kabla hizi mobile zikuje. Mobile inaitwa kwa mobile maana ukitembea inatembea, na it is mobile. Inatembea vitu mobile, it has mobility. But kuna madhabahu inaitwa mobile altars, na kuna madhabahu ya saba inaitwa evil prophets altars. Hapo ndipo unaona waganga na wachawi, witchcraft. Evil altars. Now, turudi pale juu. Mahali utaona barabara zimeshikana, kuna roho huwa zimepandwa hapo. Huwezi ukaziona, lakini huwa ziko. Hata kwingine unaweza ukaona kuna watu hawatokagi hapo, wasimu, watu wasimu wanakaa kwa roundabout ama mahali barabara zimeshikana. Juzi nilikwambia ukiona mtu wazimu, uelewe na uelewe vizuri sana. Wazimu, sisi watu wa deliverance tutakufundisha wazimu ni nani. Kuna wazimu mbili. Kuna yule mtu amezaliwa amechanganyikiwa, hakuiva vizuri akizaliwa, so atafanya matendo kama ya mtu wazimu. Atafanya vituko, anaweza akapiga, anaweza akafanya kitu, anaweza akafanya aibu yoyote. Ni kufika hakufika pale ambapo mwanadamu anafikaga akizaliwa, ama something happened, ikakatika kitu fulani kwa system zake. I'm talking about mtu ambaye amevamiwa na mapepo, wanaitwa possessed. Wewe haujafika hiyo level, wengine wenu hawajafika huko. Uko mahali panaitwa oppression, ama inazaka na stress. Ukisha pata stress, if you don't manage it, you are depressed. Depressed ni mtu sasa anaanza kusubuka, hata akiongea ni kama ameanza kuchanganyikiwa kidogo kidogo. Ukipita hapo unaingia kwa anga ya tatu, inaitwa possessed. Mtu possessed, unasikia nguvu fulani hivi zinakulazimisha ufanye kitu. You are possessed by demons, Lord Jacksons. So nikakwambia mtu ambaye ni wasimu, usifikirie ni wasimu as kama vile watu wa medical wanasema. Sisi ni watu wa kiroho, tutakufundisha mambo ya huko dunia hiyo ingine. Hao watu utawaona katika Mark chapter 5 verse 1. Wasimu, mtu mmoja kaigiwa na maroho machafu zikamuigia, akahama kwao ama kwake, akawachana na watu wa kwao, biashara yake akawacha, akaenda kukaa kwa makaburi. Mark chapter 5. Alikuwa anakaa kwa milima na kwa makaburi, kwa milima na kwa makaburi, kwa milima na kwa makaburi. Basi Yesu akakuja akazikemea, zikaingia kwa maguruwe na zikaenda. Nifikishe hapo. Unajifundisha na nini hiyo? Mark chapter 5. Huyo mtu ni mapepo zilikuwa zimempossess. I'm talking about demon possession. Wale wameokoka, demons, they don't possess you, but they can afflict you. Wale wameokoka na wako na connection na Mungu, demons hazijaruhusiwa kupossess huyo mtu. They can afflict you, but they cannot possess you. So ni vizuri kukaa katika wigu la Kristo. Amen, amen. Lord Jackson, basi nitazigusia tu, lakini siku nyingine nitazifundisha kwa undani. Kuna maroho zinafanya kazi kwa misitu, na sana sana ziko in the deep forest, misitu ile ambayo imeshikana hivi. Na saa ingine zinaachilia maroho, zinaenda kwa miti miti. Hata ukiangalia vizuri utakuta kuna watu wanaabudu kwa miti. Hapo ndio tunakutana na Mugumo tree. Kuna miti ilikuwa inaitwa Mugumo tree, hata leo hii iko. Kuna watu wakiona wanajua hapa ndio watachijia Mungu. Kuna madhabahu zinafanya kazi na forest. Kuna maroho zinakaa kwa forest. Hata roho wa Mungu anaweza kutumia anything. He can use water.
He can use a road. He can use forest. Ukisoma kitabu cha 2 Samuel, I think chapter 18 hapo. 2 Samuel chapter 8 verse 18 verse 8. 2 Samuel 18 verse 8. Maandiko inasema, wakati mtoto wa Daudi alimuinukia Daudi na akataka kumnyang'anya uongozi awe mfalme, huyo kijana alienda akashika watu akamwambia, kujeni tumalize baba yangu David, mtoto wa Daudi. Basi wakachukua mishale, wakachukua silaha zao na wakaanza kazi. Wakaanza kazi ya kuuana, ya kupigana. Naye Daudi yuko pale anasema, huyo mtoto asiulizwe, ni mtoto wangu nilizaa. Huyo mtoto msimuue, na yeye anataka kumuua. Basi wakapigana, wakapigana, wakapigana. Lakini walipokaribia Daudi, something happened. Kuna roho iliingia, roho ya Mungu ikaingia miti, misitu. Misitu ikaanza kupiga wale maadui. Wakapigwa na miti. Na maandiko inasema, hiyo siku, hey, wacha nisome tu. Let me read. Fungua nami second Samuel. Mimi siku hizi nitakuwa nafundisha zile ambazo watu hawasomi, because many people they don't read the Bible. Na wale wanasoma Proverbs ama Psalms 23 ama John 3:16. Kuna zile zinajulikana na watu wote. The Lord is my shepherd, I shall not want. Lakini kuna kwingine kwa Biblia watu hawajai fungua hii macho kusoma. Uliza mwenzako kama amesoma Biblia leo asubuhi. Si unaona? Anaangalia chini. Hajasoma. Somaga Biblia kila siku. Na kuna mtu aliniambia, sasa mimi hata nikisoma kila siku pastor, sishikagi kitu. Nitaisoma namna gani? Maana mimi nasomaga hakuna kitu mimi naelewa. Basi nikamwambia, wewe the best thing you can do ni kutafuta topic. Tafuta topic. Siku hizi hata internet inaweza kukusaidia. Tumeweka vitu kwa internet za kusaidia watu kufanya Bible study. You can Google, how can I be strong? Unaenda unaangalia kwa internet. Maskripture hizo zote ambazo tumezikusanya hivi, utaona usoma hii na hii na hii, you will be strong. Maana kweli wengine tukiwaambia wasome Biblia, anasoma from Genesis chapter 1 mpaka Revelation 22. Pale imesema amen. Biblia inaanza na in the beginning God created heaven and earth. Inamalizia na amen. Basi wamesoma yote na hakuna kitu. Hata wamerudia mara tatu. Wengine wamesoma Biblia mara tatu. Apart from kusoma Biblia, you need a spirit called spirit of understanding. Kama hauna, uende na kwa watu ambao wako na understanding tukufundishe. That's why tumeweka vitu zingine kwa internet. Na ile understanding Mungu ametupatia. Now listen, then listen very carefully. Are you listening? 2 Samuel 18 verse 8. Maandiko inasema hivi, now the battle there was scattered over the face of the whole countryside. And the woods, Biblia zingine zinasema, and the forest devoured more people that day than the sword devoured. Tunaongea mambo ya Absalom. Alinukia mtu ambaye ako na mafuta. Wale watu wako na mafuta, hata kama wako na kisirani, saa ingine ni vizuri kunyamaza. Waachie Mungu. Amen. Waachie Mungu. Usijiletee balaa. Kuna watu ambao unafaa tu unawaangalia from a distance. Watu ambao wanaitwa the men of God. Watu wengine ni wazazi wako. Your parents. Niona kwa internet, msichana mmoja ako Dubai. Alikuwa anatuma pesa, anatuma kwa akaunti ya mama yake, anamwambia mama yake, upata hiyo pesa alafu ununue ploti tujege. Basi akakaa kule miaka miwili akituma pesa kwa mama yake. Mama yake akamwambia, nimenunua. Ndio afurahi akiwa huko. Lakini kumbe mama yake amepatwa na stress, anatumia hiyo pesa. After 2 years, msema ameingia kwa ndege, I go back to Kenya. Alishukia Nairobi.
kaingia hapo Kiabu. Mom, hi. Wakakunywa chai, akamwambia mom, mimi nasikia hata nisikae chini kwanza, unionyeshe plot zangu ziko wapi. Nitafurahi. Mamake akaanza story, "Oh, koja, niko busy." So akakuja kugudua mamake hakununua plot, alikula pesa na madeni. Alikuwa na madeni huko. Alipojua alienda akachukua nyahunyo. Mama, leta pesa yangu. Hey, mtoto wangu, mimi nilishikwa na mambo mimi goraudi nikanyanganywa pesa hapo. Sasa nalipaga mpaka hata sasa sijamaliza. Mama, leta pesa yangu. Mtoto wangu, nisamehe tu. Nikusamehe nini mama? Uliniambia aje? Alimtandika mama yake, akamchapa. Sijui kama sijui kwa nisi kukutumia kwa WhatsApp. Niliona hata watu wakachukua ka picha wakaweka kwa WhatsApp. Ilikuwa ina trend. Mimi nikaangalia mama amenyoroshwa viboko. Amelala chini. Anatandikwa na mtoto wake. Utaleta pesa yangu. Utaleta pesa yangu. Alitandikwa mateke magumi viboko mama. Ni vile sitaki kuogea hapo zaidi. Ama niogee kidogo. Kama angekuwa ni yule alizaliwa katupwa kwa choo, mamake hagepitia mambo mengine kama hayo. Kuna watu maandiko inasema hawafai kuishi lakini wanaishi. Na wale wanafaa kuishi nao hawaishi, waliuawa. Hapo ndio kizungumkuti ilikuja. Now listen. Mama yako na baba yako na shosho yako na aunti yako, na unajua wako na umri juu yako. Treat them carefully. Treat them carefully. Because maneno yao inapitanga moja kwa moja kama mkate, kama upanga. Nikiongea mambo ya laana, nitasiongea tu maana tunaongea mambo ya baraka. Sasa watu wakilaaniwa huko, wanajiweka kwa laana, wanakuja tunawaombea. Wanajiweka tena kwa laana. Nitakufundisha mambo mpaka ya laana, ujue zinatokaga wapi. Watu ambao wamekuzaa au unaita wazazi ama shosho yako, maneno yao ni mazito kwa watoto. Wewe huwezi ukawalaani, lakini wanaweza wakakufunga. Mkikosana na mzazi wako mnyamazie. Usimuonyeshe kifua. Ati umepata kifua na wewe ulikuwa unanyonya kwa kifua yake, sasa unamuonyesha hata wewe uko na kifua. Atakuwekelea moja utatolewa Kenyatta. Utawekelewa moja tu. Ndio naona watu wakisema hapa tukikemea. How many are you? Ninyi akina nani? Mimi ni mama yake. Mimi ni nyanya yake. Lakini utagudua hata huyo akona mistake. Because alienda kutukanana. Alienda kajiigiza kwenye vita, akapigwa mishale. Tukitoa leo, be careful with those people. Amen. Maana wengine umekosana na wazazi wako mpaka unawajibu ni hauli. Na umeokoka. Maandiko inasema hawa watu waheshimu. Ni kama Mungu wa pili. Walikusaidia. Walipokuzaa ulikatalia kwao miezi 9. Mama yako mpaka akaenda akachukua retire. Hata si retire, off. Leave. Ndio aende akuzae. Na hakuambi alisikia uchungu sana. Ni vile akwambiagi. Labor ward alisikia uchungu sana. Tena akakushika hivi, akuoshage hivi, na vile ulifanya maneno hapo. Anakuosha, unafanya ingine, anakuosha kila siku. Ukanyonya yeye, shule amekulipia yote mpaka hiyo umefika. Mpaka ukapata kizungu ya kutukana yeye nayo. Hiyo kizungu bado imetoka kwake, ni school fees yake. Mmoja nilisikia akimwambia mama yake, walikuwa wamekuja kesi. Hebu ongea na huyu mtoto pastor. Nikamuuliza mtoto ni nini na huyu ni mama yako. Mtoto akaniambia ongea na yeye. Wewe ongea na yeye. Mimi siwezi nikaongea na yeye. Nikauliza mama ni nini? Akasema mimi na nilinyonyesha yeye. Mimi siamini anaweza kanigeuka hivi. Mtoto ataka kugojea ingine. Alisema mwambie anipatie bill ya hiyo yote nilinyonya nitamlipa. Sasa imagine kesi kama hiyo ni kwa pastor. Nilimwambia aende polisi. Kwa
pastor unaendaga ukiwa umefugua roho yako. Kama huoni hii akiwa pastor, hata shida hapa kukwambia samehea is nothing. Na mwambia enda polisi, mpelekanie huko, msukumane, ataenda kwa shetani, akufinye, ndio umalizane na huko useme, hey, naenua macho yangu. Mtu akienda pa kwa pastor, ameenda kwa final judge, because kesi hiyo ni ya Mungu. Pastor ni mtu ambaye anakuja kuongea kwa niaba ya, ni mtumishi wa Mungu. Hata leo hii ni Mungu alikuwa kuja hapa afundishe, lakini ameleta mtumishi wake. So nitaongea na nitaongea vitu za Mungu. Amen. That's why tunakaa kwa Mungu. Mimi nakaa kwa Mungu masaa mengi kushinda nyinyi wote. Usiku naamka naomba, watu wangu tu wamelala. Naamshaga watu amke, kuna watu naamshaga na SMS. Naiweka kwa internet, alafu internet inaanguka kwa simu zao. Amkeni muombe hata 30 minutes. Mimi siwezi nikaomba 30 minutes. Ile kazi niko nayo 30 minutes ni kama upusi. Ni kama kupiga hodi hata mlango haijafunguliwa. Lazima nikae kwa Biblia. Lazima nichabue. Ile maskripture niko nazo hapa ziko mingi sana. Zingine na memorize. Zikaage kwangu tu. Ndio shetani akikuja namwambia, ah, hii hata siwezi kukuombea. The Bible says. Nikae vile Yesu alikuwa anakaa. Shetani akikuja namwambia, it is written. It is written hivi. So, it is written. Mi pale nimefika hata nabii akuwe nani. Yule nabii nimeruhusu kwa maisha yangu ni yule ambaye yako juu yangu. Mwanzilishi wa hii network natumia. Apostle Nganga. Akija mwingine atakuwa na defu kubwa namna gani? Atakuwa na masikio kubwa namna gani? You can't control my life. You can't. Hata ukuje useme ufanye mguu hivi. Ati Mungu anasema, mimi nitakwambia hata wewe niende umwambie nimesema hivi na hivi na hivi. Nasema hivyo because wengine wenu wamekuwa controlled na wahubiri. Ukapelekwa hivi, ukapelekwa hivi, ukapelekwa hivi mpaka hauishigi maisha yako. Na ndio hapa nimekwambia kuna madhabahu inaitwa madhabahu ya false prophet. Simu zenu zimejazwa SMS za manabii. Wameona kuna kitu fulani hivi, kuna roho inakuja kukupiga. Na watu hawasemagi tumiona malaika anakuja kukusaidia. They always have negative. Anakwambia sasa utainua dhabihu. Ushainua dhabihu? Ushainua? Hapa sijui kama kuna mtu hajainua dhabihu kwa hiyo radio. Ulipewa SMS na namba ya simu. Na hau kujua umeenda tu ukiigia, ukiigia, ukiigia kwa box. Shetani akishika mwanadamu, hakujagi kama shetani. Wacha yule shetani ulicholewa na mwalimu wa primary. Mwalimu wa Sunday school. Ama nursery. Ati yako na pebe bili. Na mkia mrefu hivi. Na miguu inakaa kama ya ndovu. Ati hiyo ndiye shetani na sura mbaya. Jicho moja hapa. Na mdomo meno ya shetani inakaa hivi. Bili hivi mrefu. Sijui kama unakumbukaka hiyo picha. Na kuna shetani mrebo. Yote na chorago akiwa kisirani. Masikio moja ni fupi kushida ingine. Meno moja ni mrefu kushida ingine. Shigo mrefu. Shetani kuna vile huwa anachorakwa na sura mbaya sana. Lakini shetani akija kwako, hakujagi kama shetani. He come as an angel of light. Anakuja na kuonyesha, hata anaweza kakuja. Anakuonyesha ukweli wa mambo. Si umekunywa chai na mahamuri ya asubuhi. Anakuambia, mimi nimeonyeshwa. Nikuna ujube niko nao. Na saa ile ulienda ulikuwa unakunywa chai na mahamuri, si moja ilianguka kwa meza. Sema, oh, aki huyo ameniambia ukweli. Huyu ni mtumishi wa Mungu. Maana alikwambia shetani hajuagi ukweli. Ukikula ukikunywa chai shetani hakuwa anajua. Hakuona. Sasa unasikia ukweli, unasema huyu ambaye ameniambia mambo yangu ndiye nitafungulia roho. Basi unaanza kuingia box pole pole. Wale umetoka Muranga kama sisi, tunashikaga kuku namna hii. Unatafuta mahindi, unarushia hivi. Kanakuja pole pole, kakingatangata, kakingatangata. Ikifika hapo, hata hakuna haja ya kupiga duru. Unafanya, shh, kuja. Christmas. Na ukibii, hautatoa jasho, unamshika tu nao. Unachija yeye, anakuwa boga. Shetani anashikaga watu, akiwa amejifananisha na Mungu. He
Hii mwangu wa kiroho, you need a lot of knowledge spiritually. Amen. Wengine wameota ukasema vile umeokoka na umeota ni Mungu anakuotesha. Ndoto zingine mko nazo si za Mungu. Okay, si za Mungu. By the way, za Mungu ni kidogo sana. Hata sauti nyingi sana watu wanasikia anga si za Mungu. Nikwambie si za Mungu. Kianaongea na wewe kila siku. Wewe mtuko kutoka Kitui. Kama kutoka Kiambu. Akinyi kutoka wapi? Ati Mungu anakuogereshaka kila siku. Enda kwa Biblia uone. Alijiita Mungu wa Abraham. Hebu angalia ni mara ngapi amekuwa na Abraham. Anakaa mpaka 15 20 years na hajaongea na Abraham. Na bado anasema I'm God of Abraham. Sisemi Mungu haongeangi, but you have to be very careful. Mimi sauti yangu ya kwanza kusikia nilisema ni Mungu. I think it was 2000. Kasauti kalikuja kwangu. Nimekaa hapo kwa kitanda. Akaniambia I'm the Lord your God. We nikisikia hivyo nikajua sasa nimefika biguni. Wacha nimukaribie zaidi. I'm the Lord your God. Akaniambia takuonyesha miujiza. Nikachukuliwa kiroho nikapelekwa. Niko naona miujiza ambapo sikukumbuka niliporudi huku. Lakini I can remember their wonderful miracles. Akaniambia nitakutumia kufanya miujiza mikubwa kushinda hiyo. Tukaenda. Akaanza kunitumia kuona vitu, kuona watu. Nikihama naenda mpaka kwangu nyumbani naona vile kunaendelea. Nikihama niende kwa nyumba ya mtu. Bado niko hapa kwa kitanda. Saa hiyo hiyo tu. Saa hiyo hiyo. Naenda kwa nyumba ya mtu naona vile hata zile nguo amevaa. Na nilipotoka huko nikampigia simu mtu mmoja akamwambia, "Mimi naona umekaa kwa kona moja na naona umevaa nguo ya red na trouser ya white." Akasema ni kweli, kai ni kweli, ni kweli. Nikapelekwa na vitu zingine sasa sitakwambia. Nikaelezewa vitu nyingi. Baadaye sitakwambia kwa sababu ya muda, but siku moja nitakwambia maana sijajipanga kukwambia hiyo. Kuna message niko nayo. But kwa ufupi nikiwa tu ninaenda nikakutana na sauti nyingine inaongea na upole. Hata hiyo ilikuwa inaongea na upole na inaniambia ma scripture ambazo nikiangalia nakuta kweli ni hizo. Sauti nyingine kaniambia, "Don't listen to that spirit. It's a deceptive spirit." Ilikuwa inaongea hapo nyuma yangu. Lakini huyu sasa anaongea hapa juu yangu. Akaniambia, "Look at that spirit." Nimekufungua macho uone hiyo roho. Nilipoenda kuangalia hivi, nikakuta ni kipepo. Kipepo kina sura mbaya na ndicho kilikuwa kinaniogelesha. Na huyo aliniambia, "I want to show you. That's not my voice. It's a voice from deception. The year 2000." Na nilikuwa naona hiyo mambo yote nikiwa nafanya kazi kwa hospitali, nikasikia kausigizi nikajiwekelea, nikaona hiyo mambo yote. From kishetani nikakiangalia hivi nikaona kimepotea, kimeenda. Kinaangalia hivi kinaenda, kikaenda kabisa. Nikabaki nikijiuliza, ni wangapi wamedanganywa? Wanasema ni spirit of God, and it's not the spirit of God. Shetani anaweza akakwambia mpaka soma scripture, na ukisoma unakuta haya ni vile alikuonyesha. That's how watu wameingia katika box ya madiviner. Diviner ni watu wanakuelezea everything about you. Everything about you. Hata ile pesa uko nayo kwa benki, they can tell you because wanaona. Mizaku hawezi wakaona. Diviner hawezi akaona kwa akaaccess kwangu. Akijaribu kompyuta yake inasema access denied because it may lock. Pray for yourself because you are so exposed. Wengine wako so exposed, nyota zenu zinaonekana. Yangu huwezi ukajua iko wapi. Yangu ni kama ya Samson wakati akili yake ilikuwa sawa. Hakuna mtu alijua nguvu yake ilikuwa inakaa wapi. Siku ile aliexpose, that was the head. Na alibebereswa hivi, akabebereswa. Akapewa lollipop, akapewa sijui nini, ka chocolate. Akasema,
By the way, nywele yangu inakaa kwa nywele, nguvu inakaa kwa nywele. Akakatwa nywele. Akiamuka nguvu hakuna. Kuna watu walikuwa na nguvu sahihi hakuna. Nguvu ya biashara sahihi hakuna. Nguvu ya kukaa kwa doa sahihi hakuna. Unasikia tu utoke. Mwingine alisema nimekuta bibi bwanangu anakunywa pombe. Amekunywa wiki mzima, nataka kuhama. Pombe haiwezi kufanya ukahama kwa doa. Divorce juu ya pombe. Pombe tena ni wiki moja. Eh. Na nimeona wamama ambao bwana zao wanakunywa wanalala kwa mitaro na wanakuja tunaomba nao hapa kesha. We pray with them. Tukiamini siku moja Mungu atakuja kumfungua. Wewe umeona akiwa kwa barabara anakunywa pilsner. Pilsner export. Ama inaitwaje? Sisi tuliokoka kitabu hata hatujui pombe zinaitwaje. Pilsner export. Eh? Inaitwaje? Mama unajua? Ama ni Guinness export. Tusker export. Ni Tusker export. Bado ziko. Mbona mnanichekelea nyote? Wewe unajua hiyo maneno? Eh? White cup. White cup wiko. Gani ngine? Unajifanya vile mnajua Biblia sana hata hamjui hizo vitu. White cup, Guinness, Smirnoff. Eh? Eh? Ile ya green inaitwaje? Eh? Ile ya white inaitwaje? Ile ya black. Mnasijua. Mnasijua tu, lakini ni jifanye hujui. Ile madhabahu yote niko na kuambia ukaziandika chini, huko ndio shetani anajificha. Na ni vizuri kujua unapigananga na shetani gani kwa maisha yako. Pauli alisema nikirusha ngumi sitarusha kama mtu amechanganyikiwa. I must know I'm hitting what. Wengine wamekuja hawajui napigana na nini. Wengine hata si mapepo tu, ni madhabahu. Tunaweza tukaondoa mapepo yote kwako, lakini bado uko na madhabahu baya. Atukusaidii. Ile madhabahu hapo nimeandika inaitwa mobile altars. Huko diko hirisi zinakuwa. Hii ni ile madhabahu ukitembea inatembea na wewe. Ni tu hirisi umepewa, umeweka kwa wallet. As you move, as you, because you are mobile. Mobile si simu. Simu ndio zilibadikwa jina mobile. Mobile inamaanisha kutembea. Mobile altars. Zingine zimejificha kwa jina. Kuna wengine madhabahu yao iko kwa jina. Ile jina wako nayo ndio inakulaka wewe. Ukienda kwa Biblia utakuta watu wote Mungu aliinua, kuna mahali walifika wakabadilishiwa majina. Because hiyo majina walikuwa nayo ikibasubua. That's why tuna Abraham akaitwa Abraham. Hoshea akaitwa Joshua. Sarai akaitwa Sara. Saul akaitwa Paul. Yakobo kamujaja kale kakabadilishwa kakaitwa Israeli. Sijui kama umebadilisha yako. Wengine hata wakizaliwa Mungu alisema huyu mtoto akizaliwa asipewe tu jina ovyo ovyo, aitwe John. That's why we have John. Ingawa watu walimuita John the Baptist baadaye, lakini Mungu alimuita John. Yesu akizaliwa, malaika alikuja akasema akizaliwa aitwe nani? Jesus. Ama aitwe Emmanuel. Sasa wengine, especially hii Afrika, tunapatiaga watu majina mabaya. Majina inakaa kama wanyama. Majina hata ya waganga tunawekwa. Majina ya mauchungu. Especially hapa Afrika. Majina ya Afrika, hata afadhali ya Amerika. Amerika hawana hiyo. Wanaitaka mtu James. James Washington. Victoria. Mtu anaitwa Victoria. Huku unaitagwa Mutuko. Giza. Unaitwa Nzoka. Nyoka. Unaitwa Nzoka. Huku mama anakuzaa na kuita kijina kama kile Jabezi aliitwa. Atijuu mama yake amesikia uchungu sana. Akasema hii mtoto itaitwa Jabezi. Utamuona First Chronicles chapter 10. Chapter 4. Verse 9 and verse 10. First Chronicles 4. Verse 9 and 10. Ati maana amesikia uchungu sana akizaa labor ward.
Alipomuona ni kaboi akasema kaitwa Japesi, kameniumiza sana. Na hiyo hiyo basi akaanza kizirani hapo hapo. Hii majina inakuwaga na kizirani. Ndio John akasemekana akizaliwa asiitwe hiyo majina. Eburi za mwanza kwa naitagwa nani? Hei. Mrefi. Hei. Na wewe? Kamene. Kamene ni kanjina ya kuchukiwa. Kamene ni ya wakaba diyo wanaitanaga hivyo. Wakikuyu nao wanaitanaga yao. Wajaluo nao wanaitanaga yao. Kizaliwa usiku utaitwa kijina hapo. Ya mchana utaitwa kijina. That's why tuna Ochieng. Onani Kubuki. Nitaenda huko, nitakuja na listi ya majina. Kienda kwa Ameru nao nasikia. Afrika imejaa hiyo maneno. That's why nae neema ya majina ya kizungu ikakuja. Na si ya kizungu tu, ya Biblia. Tukaleta majina mengine, tunasema majina ya kubatizwa. Because ile ulipewa na mzazi wako, iko na roho fulani. Mtu anaitwa Muraguri. Muraguri ni mwenda asimu. Sasa imagine ningebadikwa hiyo. Ningekuwa na jintroduce, I am Bishop Muraguri. Hallelujah. Bishop Muraguri. Eh? Mugina naitwa Gekuo. Gekuo si ni kifo. Mugina naitwa Mbwa. Mr. James Gui. Gui ni Mbwa. Yes sir, I'm pleasant. Ada tusiede sana, lakini uweze kujua. Ilikuwa mpango mzuri sana, mtu akibatizwa, anapewa jina na kuhani. Igawa sasa mume take over, munapatia mpaka watoto wenu majina ya kubatiza. That's why pia haina roho. Majina umepatia mtu David, David Kamene. David Kamene, hata hiyo David haina roho. Unapigwa na Goliath na kofi moja tu, unaanguka. Na David yalikuwa napiga Goliath. Sasa ni Goliath napiga David. Samson. Mtu anaitwa Samson. Samson. Samson alikuwa anashika gate hivi ananyanyua. Anamaliza watu maelfu na hatumii ami. Hatumii risasi. Lakini wacha tuangalie wewe unasema naitwa Samson na nimeokoka na Yesu ni Bwana. Hata ukatagi nywele ukae kama yule Samson, lakini roho ya yule Samson haiko kwako. That's why. Hata ukiangalia wazazi wengi siku hizi hawaitanagi majina ya Biblia. Hiyo ya kina Peter, akina James. Siku hizi wazazi wanaita watu majina ya biguni. Because ya hapa inaonekana kama ifanyi kazi. Hata mimi sikuita watoto wangu majina hiyo. Nitaku kumuita jina Christine. Unajua Christine iko karibu na kukaa Christ. Christ unaongeza in. Christine, eh? Christopher. Iko na Christ, eh? Chris. Lakini ukiangalia mwenye hivi, woi, ni kama mganga. Maisha anapitia ni alirogwa. Alisha. Mtu anaitwa Gitoga. Na ni maskini. Siku hizi wazazi wanaita watoto wao majina biguni, angel. Angel. Watoto wote wa siku hizi wanaitwa angel. Eh? Hata wanaogeza ikuwe Angel Michael. Ndio pigana na makobora ya giza uimalize. Na badu. Because there is no spirit. Lakini watumishi wa Mungu ndio walikuwa wakuja na majina. Akwambia umesema mtoto anaitwa nani? Basi kutoka leo aitwe Mary. Asaage wahubiri. Sasa hiyo Mary itakuwa na anointing. Aitwe Hana. Ndio apate Samueli na apate tu mtoto mwingine. That's why kulikuwa na majina ya ubatizo, but you took over. Sasa as a result of that, na sisi tumekuja na ingine. Basi fanyia jina lako dedication. Okay? Sikwambia uhamisha hiyo jina, hata unaweza kuibadilisha na ujaja yako. Eh? Kama yule anaitwa Mureu, Mureu anaweza akasema, "Oh, yeah. I am drunk, yes, of the Holy Spirit." Na story inaisha. Okay? Tabu. Mtu anaitwa Tabu. Hata sikwambia ubadilishe.
Na mtu akikuchezea mwambie, yes, mimi ni taabu kwa shetani. Mimi ni taabu kwa shetani kabisa. Eh? But still, fanyia jina yako dedication. Ifanyia dedication, zile marao zinafuataka jina, mana maandiko inasema, kuna kamusemu kamoja, kalitishwa mikate na Daudi. Tupatie mikate, tupatie hawa jeshi langu. Na yaka sema, hatuna mikate, we don't have. Na usicharibu kupitia hapa tena. Na ya Daudi yaka sema, na wewe, kama utaishi, Mungu hajatutuma. Hata kabla afike huko, 10 days, iyo kamusei kakakufa. Bibi yake akakuja kamwambia mtumishi wa Mungu. Yule mzee, hata amekufa. Yeye ni mjinga kama jina yake. I think die, wa Abigail ama Bathsheba, something like that. Na Daudi akasema, wewe umesema hivyo, duwe ulikuwa mke wake. Basi kutoka leo, wewe ni mke wangu. Akachukua mke wa huyo kamujinga. Akasema anakaa kama jina lake, mjinga kama jina lake. Territorial demons hizo zimekuwekea hapo. Nitaziongea I think on Sunday ama ile siku nyingine. Territorial demons, kuna mapepo hazikai ndani ya watu. Zinakaa kwa anga. Na zinasumbua watu. Watu wanafikiria wako na mapepo, lakini hizo hazikai ndani yao. Zinakaa kwa anga. Zinaitwa territorial demons. Hata uombe huyo mtu hautaona akigaragara because yeye yako na mapepo. Ni kule anakaa kwa mapepo, demons. Azitokagi hapo. Ziko na mapepo kwa hiyo territory. Mark chapter 5 verse 1. Zile mapepo zilikuwa ndani ya huyo mwanaume kabla ziende kwa nguruwe. Zilimwambia Yesu, turuhusu tusije tukatoka hapa, lakini tuingie kwenye hizi maguruwe. Tusitoke kwenye hii territory, kwenye hii country. Kwenye hii county kuna mapepo zinakaa kwa territory fulani. Kuna mahali ukikaa hakuna kuendelea, hakuna pesa, hawezi ukatajirika. Madhabahu hapo ni umaskini. Kuna area sasa kuzitaja unazijua, hata wengine wanakaa huko. Ukiwa hapo huwezi kutajirika. Na siku ile utatajirika uhame hapo, otherwise utarudi huko huko ndani. Hata ukinunua gari hawezi kaiweka hapo. Roho ya utajiri haiwezi kukaribishwa hapo. Hata ukiweka gari yako hapo uende ulale, kwanza wanakuja kukunyonga ulete pesa na wanaiba gari yako. Si uhame. Maroho za hapo haziwezi karuhusu pesa. Ya called territorial demons. Sema zishidwe. So kazi yangu, maana siwezi nikafundisha hii mambo yote leo, nitafundisha siku ingine. Kazi yangu ni kufanya deliverance leo, because today is deliverance day. Deliverance ni kutoa mapepo. Also, kuna kazi ingine tutafanya na wewe. The deliverance nafanya kama mwenyewe na imani yangu. I don't ask for your faith in deliverance. For deliverance, I don't ask for your faith. Mimi nimeamka usiku, nimeomba, nimechukua silaha za kufanya hiyo kazi. I don't need your faith. But kwingine kama hiyo kazi ya shetani imewekwa huko ndani, I will need you. Kama healing, I will need your faith. I will need your faith for healing. Healing na deliverance ni vitu mbili tofauti. Deliverance ni kutoa mapepo. Healing ni kutoa kazi ambayo imefanywa na hiyo hiyo mapepo ambayo imetoka. You understand now? Kama unataka anga ya upenyo wa kifedha, I will need you. I will need your faith. Because bila imani yako kupenya huko ni gumu. Na lazima tu abatane pamoja tuweze kukaa in agreement. Because ulimwengu wa kiroho, Matthew 18:18, the Bible says, when two shall agree on anything. Listen, if two shall agree, unajua agreement si ya mtu mmoja, there have to be another person. If they shall agree on anything in this world, verse 18 and verse 19, 18 inaanza na kusema, whatever you shall bind on earth shall be bound in heaven. Tunaanzaga kwa earth. Tunaanzaga kwa hii earth. Vitu hazijifungi kwa anga kama hazijafungwa kwa hii dunia. That's why we are here. Whatever you shall bind on this earth shall be bound in heaven. And whatever we shall lose. Kama pesa yako imefungwa, tutaifungulia hapa na kwa anga itafunguka. Whatever you shall bind on this earth shall be bound in heaven.
That's why kuna waganga tunafunga. Leo nilikuwa natembea kwa territory za waganga usiku. Nilikuwa naenda nikiwafunga. Nimeanza hiyo kazi sasa. Ninatembea katika anga ya Mombasa. Amen. Na kuna watu huko nimekutana na watu huko na wafugulisha. Na wafugua. Utaona hii kanisa vile itajaa. From now tumeanza kwenda hivi. From now, because kuna kazi tumeanza kufanya spiritually. Sema amen. Na hata wewe ukitaka, unaweza kuanza kubarikiwa right from today. When we agree. Ni vile watu hawajui how agreement is made. Agreement ya maneno haifanyagwi na maneno peke yake. You have to raise an altar. Hata laana, hakuna laana ya maneno tu. Ukiona mtu akikulaani na unalaanika, akuna madhabahu. Kuna vitu amechija. Kitabu tulikuwa tunaitwa majina mazuri sana tukihubiri. Tulikuwa tunaitwa kwa Kikuyu adhejiri gai. Hata Wakamba walikuwa nasema mmesahau. Yaani kitu kama anachijia Mungu. Makuhani walikuwa naitwa adhejiri gai. Watu ambao wanajua kuchijia Mungu. Leo hii tunaitwa ahujia. Kazi yetu ni kuhubiri tu. Mahujia. Ama mama wa maobi. Tunaitwa mama wa maobi. Mimi siwezi nikaitika ukiitana hivyo. Ama msee wa maobi. By the way, leo hata hakuna maobi naenda kuomba. Maobi nimeomba usiku. Ile kitu naenda kufanya ni kukemea mapepo. Toka wewe Eda. Hiyo si maobi, ni kutumia nguvu. Maobi tuliomba usiku. Kuna watu wamelala hapo wakifanya hiyo kazi. Sasa ni kumwambia pepo toka. Kama wewe nakwambia toka hapo. Toka. Toka na kuona. Toka. Toka wewe. Toka. Toka raka. Toka raka. Uja toka. Time is up. Toka wewe pepo. Toka na mwende. Toka na mwende. Edo kiugua. Edo kuchameka. Edo kuchameka. Edo kuchameka na moto. In the name of Jesus, and okay, one out. Nimekwambia mara ya kutosha. Fanya hivyo nimesema. Fanya hivyo. Fanya hivyo nimesema. Agana wende. Look at this. Come out. Utamuona kama ni mtu ako peke yake. Hayuko peke yake, ako na vitu huko. Come out. Out. Na wewe, uko na miwani hapo. Toka raka. Toka raka. Toka raka wewe. Hiyo kiti nimeweka moto. Hii kiti nimeweka moto. Hii kiti nimeweka moto. Hiyo moto ikuchome. Nimeweka moto kwa hiyo kiti. Anza kuugua. Chomeka na moto. Chomeka na moto. Chomeka na moto. Chomeka. Chomeka na moto. Chomeka na moto. Chomeka na moto. Chomeka na moto. Ugua. Chomeka. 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 Fire on you. Come out. Come out. Come out. Come out. Come out. Demon. Come out. Eda. Eda raka. Eda raka. Eda. Eda. Come out. Eda bebe. Eda raka. Eda. Eda. Come out. Come out. Eda. Eda raka. Unaona njia? Unaona njia? Eh? Njia kwenda wapi? Ya kwenda wapi? Hizo madhabahu zote nimesema, wewe uko gani? Madhabahu zote hizo nimesema, wewe uko gani? Okay. Madhabahu gani hiyo?
Mmejenga madhabahu wapi? Madhabahu yenu mmejenga wapi? Ongea haraka. Mnafunga wapi? Ndani yake mnakaa wapi? Ndani yake mnakaa wapi? Ndani yake mnakaa wapi? Ati? Unakaa wapi? Kwa makaburi. Kwa makaburi. Kwa makaburi. Mnampangia nini? Mnampangia nini? Naweka radi ya moto kutoka hapo juu. Radi ya moto. Teketea, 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 chomeka, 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 chomeka. Madhabahu, madhabahu. Ya cemetery spirit in the name of Jesus. Come out you devil. Come out you demon. Come out in the name of Jesus. Come out. Enda. Agana wende. Agana wende. Enda. Bamoka. Every altar of the devil be broken in the name of Jesus. Come out. Lose the body. Lose the spirit. Lose the body. Lose the spirit. Agana wende. Enda. Hapo ndio mwisho. 1, 2, 3. Be free. Amka wende nyumbani. You're free. In Jesus' name. Amka mwanadamu. Mapepo usifuate yeye, enda kuzimu. Watu waliuliza, mapepo itatoka aje na hatugusi watu? Sisi nasema tuguse watu. Hapana. Ile kitu iko spirit is a iko katika ulimwengu wa kiroho. Kuyambia toka na itaenda. In the name of Jesus. Unaona njia kule wanapitia, pitia hiyo. Pitia hiyo. Wewe pepo mchafu, pitia hapo ende. Pitia hapo ende. Pitia hapo ende. Enda. Enda. Out. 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 Come out, devil. Come out, you demon. Come out. Enda ukisumbuka, enda bio. Enda bio. Enda bio. Enda bio. Bio, enda. Enda, come out. Come out. Come out. Come out. Unaona njia? Unajiita nani huko? Unajiita nani huko? Unajiita nani huko? Unajiita nani huko? Umevamiwa, kumeharibika. Mnafanya nini ndani yake? Mnafanya nini huko? Ndani yake mnafanya nini? Mnafanya nini ndani yake? Mnamtakia nini? Chukua mizigo na waende kuzimu. Enda bio. Enda ukiugua. Enda ukiugua. Enda ukiugua mara moja. Enda. Enda. Enda, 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 come out, come out, fire is on you. Naweka moto kwa hiki. I put fire there. I put fire there. The fire there. In the name of Jesus, I put fire here. In the name of Jesus, I put fire here. Teketea na moto. Teketea na moto. Chomeka na moto. Chomeka na moto. Chomeka na moto. Ugua, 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 ugua. Teketea, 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 teketea. Teketea, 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 teketea. In the name of Jesus, break up. Break up. You also. You also. In the mighty name of Jesus, pack and go. Pack and go right now. Right now. Right now. Right now. In the name of Jesus, go on and enda, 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 papa, enda, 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 ukiwa, enda, kushameka, enda, kushameka. Naweka moto, naweka moto kwa anga. Sana mko wengi sana na chini ya moto hapa juu yenu. In the name of Jesus, vujika, bomoka. Who are you? Wewe ni nani unasubua yeye? Wewe ni nani unasubua yeye? Who are you? Kuja teketea hapa. Somebody here. In the name of Jesus, who are you? Wewe ni nani wewe? Wewe ni nani unamsubua? Who are you? Unasubua yeye ni nani? Ndani yako unafanya nini?
Ndani yako unafanya nini? Unafanya nini hapo? Unafanya nini hapo? Naongea na wewe pepo, utaongea leo. What are you doing? Unafanya nini ndani yake? Munafanya nini ndani yake? Naongea na nyinyi. I command you to speak now. Munafanya nini ndani yake, you demons? Eh? Munafanya nini? Eh? Aonyesha, onyesha hiyo unafanya. Onyesha hiyo uchawi. Onyesha hiyo kifo. Onyesha hiyo. Haya, na mimi nakuja na moto. I release fire now. I release fire on you. I release fire on you now. In the name of Jesus. Ugua. Teketea na moto. Teketea. Teketea na moto. Ugua na moto. Piga nduru kienda. Piga nduru kienda. Piga nduru kienda. Piga nduru kienda. Piga nduru kubwa. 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 Fungasha. Fungasha mizigo na wende. Enda kuzimu. Enda kuzimu. Enda kuzimu. Enda. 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 Fuja ote. Fuja ote. Every altar of the devil. Break it now. Ashes. Watu wangu wameenda hapo. Eh? Mrudi hapo. Mrudi, kazi imeanza. Kazi imeanza. Eh? Wewe wachana na yeye. Wachana na yeye. Wachana na yeye. Wachana na huyo mtu. Wachana na nanga yake. Wachana na yeye. Wachana na yeye. Leo na mama mwende kuzimu. Mara moja. Wachilia yeye. Wachilia yeye. Wachilia. Wachilia. Come out. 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 Anza kuteketea. Anza kuchemeka. Anza kuchemeka. Anza kuchemeka. Chemeka. Chemeka na moto. Chemeka na moto. Chemeka na moto. Chemeka na moto. Ugua. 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 Hiyo ni moto hiyo. Hiyo ni moto hiyo. Teketea. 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 Every demon, every power of the devil, out, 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 out. Umwache mara moja. Umwache avuke. Mwachilie avuke mara moja. Mwachilie avuke. Aya, toka, wende. Toka, wende. Mwachilie avuke. In the name of Jesus. Now again, I don't care whom you are. I don't care how many you are. I use the name of Jesus. And I command you now, pack up and go. Pack up and go. Pack up and go. Pack up and go. Eda hapo. Eda. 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 Pepo enda. Pepo enda. Pepo enda. Enda. Chukua mizigo wende. Chukua mizigo wende. Pack and go. Out. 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 Kwenda utaenda. Kwenda utaenda. Kwenda utaenda. Ndio kiugua. Naweka moto hapo. Chomeka na hiyo. Naachilia randi za moto. Naachilia randi za moto. Naachilia randi za moto. In the name of Jesus. Fukasha na mwende. Fukasha na mwende. Fukasha. Mlete hapa. Mlete hapa. Mlete hapa. Now, anyway. Tunaenda kufanyia Mungu ibada. Tukitoka hapo. Tuanze kazi. Tumefika Mombasa kuwafugua hawa. Ish, ona hiyo njia. Ona hiyo njia. Ona hiyo njia. Ona hiyo njia. Ona hiyo njia haraka. Fukasha mzigo. Umwachilie asoge mbele. Mwachilie mwana moja. Mwachilie. Mwachilie na mweka alama. Ndo mwachilia. Cemetery altars. Kuna watu wanaota na makaburi. Kuna watu wanaota wakizikwa. Kuna watu wanaotaga na mazishi kila saa. Ile kitu iko kwako inaitwa altars of the cemetery. Kuna watu wanaotaga wakiwa kwa maji, wakiogelea kwa maji baharini. You are dealing with something we call marine altars. Kuna watu walikuwa na mali zikaenda chini. Una deal na kitu ambacho kimetoa nyota yako mahali pake. Nyota imeenda. Ulikuwa na mali zikaisha, si mali, si pesa imeisha. Pesa haishagi. By the way, pesa inazungukaga huku Kenya. Hata ikitoka kwako iko na mtu mwingine. Ile kitu haiko kwako, ni nyota. Ile magnet inaruta, inavuruta fedha. That's why mtu tajiri anakuwa na kitu ya kufanya watu watoe pesa kwa mifuko ya watu
ikue yake. That's the definition, spiritual definition of utajiri. Sawa? Ukiwa hapo na kama na makastoma, wanasikia tu watu wachukue wanunue kwa duka yako. Na hako wamepanga asubuhi. Eh? Kuna kitu inavuruta fedha zikuje kwako. Mtu anasikia tu akubariki. Anakutumia M-Pesa. You have that thing. Ah, kama leo umepata pesa ngapi? Maana saa hizi ni saa 9 kutoka asubuhi mpaka sasa umepata ngapi? Atulini? Eh? Nimeingia kwa kanisa tangu. Oh, umekuwa hapa kwa kutoka asubuhi? Hata mimi na nimepata na niko kwa kanisa. Siko na simu. Hata ukijifunika kwa blanket. Eh? Si lazima uende kwa watu ndio wakuletee. Unaweza ukakaa kwa nyumba, mgeni akakuja akapitia Nakumat akakuletea vitu. Eh? Ulikuwa kwa kanisa? Peke yako? Eh? Eh, hao watu sasa ndio nasema hao. Wageuzo wakuambie shika hii. Tukunywe kachosoka soda pale. When you are blessed wherever you are. Hata kama hauna watu. Wacha siku hizi mko na simu. Kama hakungekuwa na simu, tungeletewa na makuguru. Zinakuja. Hata simu ikizima moto, kuguru anaweza akakuja akakuletea. Don't joke with God. Don't. Hata hapo chini unaweza ukaenda kuangalia ukakuta pesa ya kufanya ulipe your house rent. Yote iko pale. Amen. Because people, they don't determine you are being blessed or you are being cursed. It is your spirit. Roho yako. Wewe uko hapo nyuma. Natuma randi ikiwa hapa hapa. Uko nyuma kabisa. Uwe kona nywele ya brown. In the name of Jesus. Mishale pitia hapa manaoja. In the name of Jesus. Wachiria ye. Wachiria ye. You do it. You be on spirit. I command you. Loose. Nakuja hapa spiritually. Hapa nimefika. Ona hiyo moto. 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 Anza kuteketea. Anza kuugua. Anza kuteketea. Anza kuugua. Anza kuteketea. It can't go there. Anza kuugua. Look at that. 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 In the name of Jesus. Hata hiyo kiti umekalia nimeweka moto. Hiyo kiti nimeweka moto. Hiyo kiti imewake moto. In the name of Jesus. In the name of the Lord. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Out. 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 Go. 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 Mrete hapa. Na ujipange. Ujipange. Tumekasirika na vile na mnyanyasa huu dada. So jipange na uende mara moja. Enda mara moja. Enda mara moja. Enda. Enda. Come out. Enda wewe. Enda. Enda bio. Enda bio. Enda bio. Enda bio. Enda raka. Enda raka. Enda. Basi nakuletea moto hivi. Anza kuugua. Teketea. Chomeka. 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 Tunaenda kufanya ibada ndio iweze kupata nafasi ya kuingia kwako. Sasa tunailazimisha mambo ya kiroho, inajua ibada. Hata kwa shetani wanajua ibada. Hakuna mrogi atakuroga kama hujatoa kuku ama busi ama hiyo pesa na kuitisha. Hiyo mambo yote inakuaga hapo. Hii ya kuongea inakuja secondary. Ukiona kuna mtu alikuroga, kuna kitu alitoa. You understand? Na shetani alitoa hiyo wapi? Alitoa kwa Mungu. Anajua vile madhabahu inafaa kukua. Shetani alikuwa anakaa biguni. Kabla aende kule alienda. Alikuwa anakaa biguni. So anajua. Amen. Alikuwa anakaa biguni. So anajua madhabahu inafaa kufanywa aje. That's why waganga wanafanyaga ibada. Kwa kanisa watu waliwacha ibada. Wote ni pastor ni obe. That's why maombi mengi, tunachiria vitu nyingi, tunachiria mamilioni na hazigiagi. Lakini wale wakiachiria watu wafilisike, wanafilisika. Maana kuna ibada.
Kuna ibada. Mambo ya kiroho, ujifundishe mambo ya altars. Amen. Yeah. Hata siku ile utaenda kwa mzazi wako, usiende mikono mtupu kumwambia nibariki. Tafuta kitu kwa supermarket, mpatie. Hiyo ndio kila kitu. Isaac alibariki Esau. Isaac alibariki Yakobo. It was determined by what he ate, not just the words, what he ate. Alimtarishia kamchusi. Amen. Inawezekana? Inawezekana? Kuna kitu natafuta hapa. Nikikaribia wewe kama uko na pepo utoke mara moja na wende. Tukianza na wewe. Taraka. Enda. Enda, napitia hapa. Napitia hapa. Wewe tumeangaliana na wewe. Pack and go. Enda. Enda mwache. Wewe ndio unasumbua yeye, angekuwa mbali sana. So out. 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 Kufungua mtafungua leo. Leo deliverance. Niliwashika usiku. Out. Out. Ulisikia nikikushika? Ah, basi fanya hivyo. Enda. Enda haraka. Enda haraka. Enda haraka. Na ufuate yeye. Fuate yeye. Fuate yeye. Nimekupiga hiyo muhuri. Fuate yeye. Fuate yeye. Fuata. Na uende bio. Fuata na uende bio. Enda na makasiriko yako. Enda haraka. Enda haraka. Enda haraka. Out. Out. Usipoteze sisi masaa. Enda haraka. Enda haraka. Enda. Fukesha mzigo na uende. Look at this. Unaona hii? Unaona? Wendi? Wendi kwa nini? Kwa nini wendi? Wani jia? Eh? Usikii hiyo moto. Nikikushika unajua tu. There is fire. This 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 is fire. Somebody say fire. Somebody say fire. Hey, fire. Out. Out. Out of the body. Out of the spirit. Enda. Enda raka. Enda raka. Enda raka. Enda raka. Enda raka. Enda. Enda raka. Enda. Teketea. Chomeka. Teketea. Hapa kuna kazi nyingi sana. There's a lot of work. My viewers, wherever you're watching from, there is a lot of work here in Mombasa. Na nimeanza deliverance. Na niko karibu kuanza crusade. Nikienda crusade, it will be unstoppable. Kuna mtu anasema reggae cannot be stopped. Mimi nimeanza wimbo yangu pia pade hii. Crusade will not be stopped. Amen. Nitazunguka kila mahali hapa Mombasa. Hata kwako hapo nje nitaweka crusade. Na inawezekana kwa jina la Yesu. Amen. Simama tu kwa miguu yako, watu wote wasoge hapa tu. Simameni mkae hapa. Simameni mkuje hapa. My viewers, wherever you are watching from, I'm teaching about a long topic which I can't finish today. I'm talking about altars. Na kabla tulete uponyaji, magonjwa ndio inatokelezeaga. Magonjwa. Ukitaka kuona Mungu, saile shetani amekuvamia, hapo ndipo sasa unakuwa na opportunity ya kuona Mungu. Ukitaka kuinuliwa, saile uko chini, wewe uko na opportunity ya kuinuliwa. Chukua mizigo yako kama uliwacha bagi yako. Usiwache bagi yako nyuma. Usiwache mfuko yako na vile iko na pesa mingi. Hata sadaka ziko huko huko. Na simu, computer, kuja nazo. Naenda kukemea maroho zote ambazo zilikuwa zinasubua maisha yako. But before then nataka tuweze kufanya ibada. Nataka tufanya ibada. Tufanye Mungu ibada ndio tuweze kuachilia hizi vitu zipate nafasi ndani yenu. Amen. Nitaishi kuambia, nitaishi kuelezea, nitaishi kuambia hivi. Vitu za Mungu zinapokelewa through ibada. Worship without sacrifice is nothing. Worship bila sacrifice is nothing. Hata usijaribu kumwambia Bwana na kuinua, na ulikuwa na kitu na hukumpatia. Hapo Yesu alisema wananiabudu, wananipenda na midomo, lakini roho zao huko haziko. That's why God wants you to be someone. Hii mwezi hii, hii mwaka 2021, nataka mashindano ya ibada. Hata shindana na maombi, hapana.
Maombi ile umeomba tani mingi sana. Kama wewe sahi ile maombi ushaomba kutoka ukiwa mtoto, hata Mungu aseme sitajibu yote, atajibu kuota. Aseme yote hiyo umeishi kuomba, aseme sitajibu yote, nitajibu kuota tu. Hakuna tajiri kama wewe kwa hii dunia. Na amekataa kujibu nusu, aseme atajibu kuota. Hakuna mtu atakuwa ametoshana kama wewe. So shida si maombi, shida ni ibada. Because ibada ziko chini. Ziko chini. Watu hawajui kutolea Mungu fungu la kumi, hawajui kutolea Mungu sadaka, hawajui kutolea Mungu dhabihu. They don't know. Jana niliambia watu, I want to sell one of my things, hata kama ni shaba. Niinulie Mungu 1 million. Because I think milioni moja sijatoa, na kama nilitoa, nilitoa indirect. Kuna gari nilitoa ilikuwa ya 2.8 million. Nikaipiana kwa madhabahu. Kuna siku nilitoa 200, 400, 500, 800,000. Lakini milioni sijatoa. Tunataka niigie kwenye hiyo aga. Na najua siku moja nitatolea Mungu bilioni mzima. Bilioni. Bilioni ifugie macho hivi tu niangushe. Na nitalauka. Taigia asubuhi kwa hiyo kanisa. Niangushie Mungu hapo. Mashindano ya ibada. We are all on a race. Tumeruhusiwa kushindana. We are all on a race. Those people who shall, wale watapata namba za huko mbele, kuna kitu mfulani. Kuna vitu Mungu anapeaga watu wakiwa top. Kuna masaa Mungu anakujaga anaangalia nani anasafu vizuri sana hapa. Ni ashamu gani mzuri sana? Ni mwibaji gani mzuri sana? Na si sauti, Mungu haangalia hizo vitu za nje. Kuna vitu za ndani. Sawa sawa? Anaangalia ni nani huyo ambaye amehubiri vizuri sana hapa. Kama tukitoka hapa kuna watu wataenda huko wahubiri injili, because wewe ni mwinjilisti. Kuna masaa Mungu alienda akaangalia akasema nimepata mmoja anaitwa Daudi, the man after my heart, the best, number one in Israel. Akasema huyo nitatumia. Kuna masaa Mungu alitembea akasema nimekutana na mmoja anaitwa Ayubu, a righteous man. He hates sin. Anything called sin he hates. Kuna masaa Mungu alitembea akasema nimepata ingine anaitwa Noah. Wengine wote walikuwa na maalama maalama ya shetani, lakini Noah was the best. Na yeye akamsaidia. Kuna wakati Mungu anatafutaga the best. Anakuja naangalia na hii kanisa, nani ametoa madhabahu the best? Nani the best kwa fungu la kumi? Kuna masaa Mungu alikuja akaangalia, alipitia hapa tu akaangalia, akakosa Kenya, Uganda, akakosa, akapata mmoja anaitwa Enoch. He walked with Enoch until he was no more. So be good to God. Amen. Wale mtabarikiwa kutoka leo, usimunyime Mungu haki yake. Patia Mungu fungu la kumi. Mimi sikulagi fungu la kumi, hata sijui naoja aje, na kama nilikula maybe sikujua. Na kama sikujua, mimi ni mtu wa kuenda tu nakatia Mungu kisehemu kwa account na mpatia. Hata kama kuna kitu nilikula inapitia hapo, mimi sijui na siamini nishaikula fungu la kumi. Na maybe mimi nitajiri kushida wewe. Maybe mimi nitajiri kushida wewe, maana nimebarikiwa na watu. Wacha sasa hii niko Mombasa. Hata nikiwa Nairobi nimepewa maploti. Hizo nasikia nitauza moja nipatie Mungu, nimrudishie Mungu. Niko na maploti kama 9 za kupewa. Niko na magari nimepewa. Mpya nywa, si gari ati imeshida mse hapo. Ati nisukumie ati hiyo ati imeshidwa na kuja mstati ndio ananipatia. Hapana, mpya nywa. Mimi niko natoa makaratasi hivi. Kuna makaratasi huko za nylon zilikuwa zimekalia viti. Kufungua, maana ni mpya. Hallelujah. Why? Because there is something. There is something we call altars. Na kwa sababu makanisa mengi hawajafundisha hiyo, basi mkae hapa. Within 6 months akufundisha. In fact, topic zangu zote nimeziweka chini kwanza nifundishe mambo ya altar. Maana tu ukienda kwa kanisa nzuri utabiliwe. Pokea mpaka dege, maana watu wanapenda hiyo. Kuna kanisa moja nilienda, nikaona watu wanapenda hiyo. Ati kusimama hivi kufanya hivi, watu wote wameanza kushipiga shagwe na vigeregere. Hata sijaachilia hata shilingi moja. Nikasema oh, wanapenda hiyo. Nikasema nasema nimeachilia pesa. Waliamka wote kusema amen.
Hata sijawabia ni pesa ngapi. Wote wako juu na viti juu. Kaangalia hivi nikasema haya. Wacha niachilie gari ya moshi. Naachilia gari ya moshi. Amen. Gari ya moshi imagine. Haki watu watumiagi akili. Hata uko utakuwa unaendeshia wapi? Uko na lilwe yako. Hata nikasema kisehemu moja na Robin ni yako. Amen. Kwani uko peke yako kwa hii dunia? Wewe ni Adam. Adam ndiye alipewa title deed ya dunia yote. Hatuwezi tukakubali hiyo. Hata mimi nataka kasehemu na weka sehemu na weka sehemu. Kila mtu akate kasehemu yake. Eh? Baba akiwa na watoto wengi anakatakata hiyo shaba anapatia mtu yake yake. Si mtoto mmoja. Sasa watu wanajua tu I receive. Naachilia doa I receive. Miaka 10 uko peke yako. Ile ulisema I receive iko wapi? Because haujui ku receive. Kuliceive, si kusema, I receive. Ni kusema, shika hii. Give, it shall be given. Kile ambacho hujapanda, hautawaipo. Kea, hautawaipo. Kama hujapanda, hata ukilima, ulime na uchibe mashimo, na hujapanda. Mina kuambia, hautavuna. Utavuna ulichopanda. Utavuna ulichopanda. Hmm? Kama hujapanda gari, wewe sahau na mambo ya gari. Maana hata ukipewa by force itafujikia itamezo hapo. Nimesikia kwa feri zinateremkaga zinaingia kwa maji. Ukipewa tu pesa na hauna roho ya pesa, hujapanda ya pesa. Hata ukipewa utakoniwa na watu ama uibiwe ama ununue dead stock. Ipotee. Najua mtu mmoja ananiuliza, sasa sina gari nitapanda nini? Sisemi hivyo nafikiria, nasema mtu anaidaka kwa mfuko wake. Unatafuta sadaka mzuri. Nzuri. Si sadaka. Sadaka nzuri. Unasema hii nitapelekea pasta fulani. Akichukua atanena. Akisha nena tapokea hiyo. Umwambie mimi nataka kupanda gari. Nivune. Shika hii 3,000. Anachukua umepanda gari. Si ati unachukua gari pale unatuletea kwa madhabahu. Hapana. Amen. Mimi hizi vitu zote nimefanya. That's why mimi navunanga kama mchezo. Nimepada ngombe, sasa mimi niko na ngombe sijui 2 sahi. Na nimekuja hapa juzi juzi. Nimebarikiwa zikiwa mtu mmoja alisema nataka kuleta hapa, nikamwambia tafadhali usilete hapa. Mombasa sina shaba. Na kanisani zitakula hii maua yote na zikule viti. Akasema mistaki. Akasema mimi lazima nikupatie. Basi nikamwambia unless upeleke huko nilizaliwa. Akasema nipatie mtu wa kuniongoza. Sasa zimefika huko. Niko na 2 na mabuzi. Hii Disemba nimepewa kama busi 6. Hii Disemba. Eh? Hii Disemba watu wamenibariki. Hata si washirika wa hapa. Wa hapa ni kidogo, nikikompare na wa huko nje. What from anywhere? Just from anywhere. They bless me. Why? Because I also know how to bless. Kama hauwezi ukatoa 1,000 itoke kwako, iingie kwa Mungu. Ni gumu kukomandi itoke kwa madhabahu 1,000 ikuje kwako. Sawa? That's why munapataka ka 50, ka 100. Na umesema, pastor niwekelea mkono yangu hapa, nataka kupokea mamilioni. Nitakuwekelea, lakini ujua haikujagi hivyo. You have to sow that. Lazima kuwe na madhabahu ya milioni, ndio uanze kupokea milioni. Na kwa sababu hauna milioni, mimi sikwambii uanze kufanya deals za kuleta milioni. Anza hiyo kidogo kidogo, pole pole tu. Pole pole, ukitoka hapa uingie hapa. 100,000 ukijaza hapo, panda madhabahu ingine ya 500. Panda ingine hapo ya milioni. Panda ingine hapo ya whatever. Like that. Mimi kupata plot ni haraka kwa sababu nisha panda. Kupata gari ni haraka, nisha panda. Mimi kwenda ngambo ni kama kufuga macho. Nisha ilipia watu, hata watumishi wa Mungu. Nimetoa moja South Africa, nikamuleta Nairobi. Na akarudi. Na amekuja akahubiria watu thousands and thousands. Na mimi hizo ndege zote nimeenda sijilipiagi. Aleza hapa tu kuzunguka hapa. Kule kote nishaienda, mimi sijajilipia ndege. Hata hiyo ngambo mnasikia anga sijajilipia. Because I have that seed in me. Amen. By the way, si shetani anafuga wewe, ni wewe umejifunga na akili yako. Because haujui kuingia kwa tumilango. Baraka ni game. Ni game inachezagwa. Na kwa sababu kwanza wewe kwenu hakuna hiyo madhabahu, lazima ucheze game
zaidi na vile watu wengine wanacheza. Amen. Kama wewe ndio wa kwanza kutajirika kwenu, lazima kuna game utacheza zaidi ya wengine kwenu. Hata mimi kwetu hakuja itokelezea bishop. Na mimi ile kalama nimelipa. Wacha tu. Hata wachawi hapa hawaniwezi. Waganga hawaniwezi. Hapa wapi? Kenya. Nigeria. Waza wainue madhabahu kama ile nimeinua. Ndio wapigane na ile kazi Mungu amenipatia. Maana kama wewe umekuwa bishop wa kwanza kwenu, hakuna pastor, hakuna hata mzee wa kanisa, wewe umechomoka tu mara moja umeanza kushika Biblia kuhubiria watu. Then na kuna mwingine hata si lazima afuge. Si lazima aende sijui atoe madhabahu kubwa because kwao tayari iko. Baba yake alikuwa pastor, mama yake alikuwa bishop, sijui shosho yao alikuwa apostle, sijui kuka yao alikuwa prophet, wako na hiyo madhabahu. So yeye kuingia ni chui mara moja. Lakini wewe my friend, kuja nikuonyesha vile utafanya because kuna baraka nyingi mbele yako. Amen. Na kule ulitoka maybe umefungwa na wachawi wengi sana. Wengi. Lakini hiyo haitazuilia Yesu kukufungua. Umelaaniwa mpaka na majirani, watu wa nyumbani ama vile wanakusema, lakini hiyo haitazuilia Yesu kukufungua. Amen. Umemwaga mpaka mafitu hapo, mahirisi zimejazwa kwenu. Ah, hiyo isikuzuilie kwenda kule unaenda. Yesu akiingia katika anga yako, ingine yote ni zero. Zero kabisa. In the name of Jesus. Mama, haukuja sande. Nilikutafuta sande sana. Nilikutafuta mpaka chini ya viti. Haukuja? Sikuja. Kwa nini? Kulikuwa kunanyesha sana. Kulinyesha. Sande watu hawakuja kanisani. Kulinyesha. Mtu alikuwa anaangalia hivi kwa dirisha. Na hakunyeshi moto. Ni maji hii mnaogaga nayo asubuhi. Na mafuli ilikuwa hapo kwa kona, na hukutumia hiyo mafuli. Hii sande lazima ukuje. Watu wengi sana hapa sikuwaona. Sande. Sande sikuwaona. Walingorota mpaka saa saba. Na hii kesho yake walienda na kulinyesha na walikuwa kazini. Hii sande inakuja, nitakuwa na meza ya Bwana. Everybody here akuje, tuko na meza ya Bwana. Na kama hujui meza ya Bwana, mysteries of the Holy Communion, ukuje nitakufundisha. Hatuifanyangi kila siku watu wasizoe. Vile Catholic watu wameizoea mpaka hata ile utamu yake sasa haiko. Tunaifichaga saa ingine. Ndio ukikula unajua something has happened. Maana shida ya wanadamu ni mazoea. Ni mazoea. Hata nikianoitiki watu kila siku, lakini wakizoea nao ni wabaya. Hata Mungu akikuja hawatajua. That's why nimeificha. Lakini kuna ibada nataka kuenda. I think hii mwezi unakuja. Nataka nijifiche mahali kama siku saba for prayers. Takuwa natokelezea jioni nafanya ibada naenda. Tazima simu zangu zote. Kuna mahali nataka kufika hapo. I think wiki ya, wacha 14, I think tarehe 21, nitafanya ibada ya kurudia, nitarudia ibada ya chumvi. Hapa, ya chumvi. Hii inakuja nataka kufanya meza ya Bwana na usikose. Usikose, mzee akileta kisirani pitia kwa dirisha. Ujue utamchenga namna gani. Mwambie umeenda kwa daktari. Nimekuruhusu hiyo. Mwambie, nimesikia sisikii vizuri. Nimeenda kwa daktari. The pastor anatufundisha uongo. Wewe hata hujui uongo ni nini. Wewe hujuangi uongo ni nini. Mimi nitakuwa daktari siku hiyo. Kuja kwangu. Mwambie nimeenda kwa daktari, siku anasikia vizuri. Anasikia vizuri namna gani na hauna gari. Hiyo ni ugonjwa. Enda uone daktari siku hiyo. Amen. Mwambie mimi sikusikia vizuri, wacha. Hello. Kwanza nitumie 200. Nimeona hapo consultation ni 200. Consultation ni sadaka. Ukuje uaguje hapa. Kutana na daktari. I think nitatafuta ile koti ya udaktari hivi. Ndio kama huoni daktari uanze kumuona siku hiyo. Na ile kitu ya kuweka kwa mkonyo. Stethoscope. Nitaiweka hapa, sitaigiza kwa matumbo yako, but utaona kuna daktari. Sema amen. Yeah. Tumieni ujaja ujaja, mtafute hii mafuta. Kweni wajaja. Yesu alisema kweni wajaja kama nyoka. Maana nyoka iko na ujaja sana. Haina anointing, lakini ujaja iko nayo. Na ndio shetani aliitumia, maana wanyama wengine wote walikuwa useless. But the Bible says he went to the serpent because he was the most cunning animal in the whole world.
kuweni wajanja. Ukifungwa na hii mkono, jifungue na hii ingine. Amen. Ukifungwa maombi, jifungue na dhabihu. Ukifungwa sadaka, maana kazi hakuna, jifungue na maombi. Kabla ukuje kwangu, fanya 1, 2, 3. Mahesabu yako Mungu akiangalia, ataona kuna mahali umefika. Tutaenda kuomba, tutainulia Mungu madhabahu, tuende tuombe. I think kazi ambayo imebaki ni kidogo, ni 30 minutes, maana ni kazi ya kiroho. Kazi ya roho tu ni few minutes, inaisha. But moto itashuka, radi itashuka hapa. Kuna madhabahu tutavuja, kuna laana zinakatika. Amen. Na ingine sitaki kusema, ama niseme sahii umenijua na tumekoma. Kuna watu wataenda chini. Kwenda chini unajua ni nini? Kuna watu Mombasa ama huko kwenu wataenda chini, kwa sababu diyo wameishi kuzuiria wewe kusonga. Kuna matajiri watafilisika because wanatumia nyota yako, wanajijenga na nyota yako. Kuna doa zitafujika maana wamechukua mse wako ama bibi yako. Raudi hii hakuna huruma. Raudi hii ni kwenda moja kwa moja in the name of Jesus. Kuna kazi nimeanza hii wiki. Hii wiki kuna kazi nimeanza ya kuingia katika ulimwengu wa kiroho. Tutanyanyua vitu zingine huko ambazo hazikuwa za kawaida. Kuna watu nataka wainulie Mungu dhabihu. Na nataka tuinue vile ambavyo nitakuongoza. Jana nilisema watu wainulie Mungu 1000. Leo sio gei 1000. Uko na 2000 kuja. Nataka ya kukuumiza. You have 2000, nipatie. Na fungu la 10 kama hauna bahasha, inua mkono wako utapewa. Bahasha wapatie. You have 2000, you can raise to God. Mwambie hii 2000. Next year nitakuwa naitisha 1 million. Na naamini utakuwa umebarikiwa. Amen. Yeah. Next year nitaitisha mpaka 100,000 sadaka. Sasa hii naitisha 2000. Atapatikana mtu? Amepatikana. Thank you. Oh, 2021. God bless you. Pokea hiyo. Nilisema hii mwaka tukiandika the 12 items. Zako ziko hapo. Utaniandikia ulete. Watu wote waandike 12 things you want God to do to you. God bless you, mama. 12 things you want God to do to you. Kumi na ngapi? Na bili. Unataka Mungu afanye ndani yako. 12 things. Alafu uinue dhabihu. Maana ukileta hapo na hakuna sadaka yake, hakuna kitu kama hiyo kwa kiroho. Ayubu aliombea watoto wake na akawatolea sadaka. Ukiombea mzee wako, ndio maombi ni mazuri, lakini mtolee sadaka. Tutoe hiyo kisirani ya pobe. Basi nikasema wale wa gold altars watainua 10,000. Silver altars watainua 5,000. Na hii kine inaitwa bronze altar. Utainua ngapi? 2021. Mtu alileta 2,000 nikamwambia ongeza 21. Tuko kwa mwaka wa 20. Tafutia Mungu 2021 kabla hii mwezi ishe. God bless you, nimepata hiyo. Nanunua kamera. Wacheni basi niwaambie. Mungu ukimtumikia lazima atakulipa. Inatoshana na hiyo jasho yako. Hata kama hata kulipa kama mwanadamu mwisho wa mwezi, sijui mwisho wa wiki, Mungu anaweza kakuweka hivi pending. Kakuweka pending. Hata unaweza ukalia hapo ukishindwa kunaendelea aje. But vile Mungu atakulipa hautaamini. Kama nikulia tumelia. Maana namtumikia amenyamaza. Lakini ikifika ni masaa Mungu akulipe, hata wewe utajua. Hata kulipa kama mwanadamu. Atakulipa kiwango cha kwamba atafanya kitendo. Utabaki ukisema, what is this? That's what we call miracles. Miracles don't happen to anybody. Ni mtu amependeza Mungu analipwa kwa njia ya muujiza. Miracles are not for anybody. Especially hii miujiza ya kukaa. When we talk about the people who serve God, miujiza yao ni special. I'm encouraging you whereby uko hapo na unasikia umetumikia Mungu na watu wanapenya tu, wanapita, wanakuacha hapo. My friend,
wacha wapite hata wote wakitaka kupita wakuwache. But when God shall come on your side, hautaamini.